kuhitaji na kuhitaji na kuhitaji na kuhitaji na kuhitaji na kuhitaji Bwana na kuhitaji Yesu na kuhitaji Roho Bwana na kuhitaji Hapi ya Bwana na kuhitaji Usiwe ulikuja kuombea wengine wewe utaremke hivyo Hapi ya Bwana na kuhitaji Umesimama kwa pengo kwa sababu ya watu wale wengine hawako hapa Hata wewe Mungu Hata wewe Bwana kakuone siku ya leo Oh Jehova Na Bwana ananiambia amekasirishwa sana na washugaji Wengi sana waliye kwa ishi ya Kenya Wale wanafanya kanisa yake iweze kudhalauliwa Wale wanafanya kanisa yake ipitie kwa aibu Mungu ananiambia amekasirika sana Na mwaka huu Bwana ananiambia atafanya kitu Madhabahu zile zote zinafanywa usherati Mungu ameniambia kuna kitu atafanya mwaka huu Mungu anakuja kuletea aibu kwa hizi madhabahu Mungu ameniambia anakuja kuletea aibu Aibu Mshugaji wote hajasimama Mungu anasema msimame vizuri mbele zake Mungu ananiambia mwaka huu Anakuja kuaibisha washugaji wengi sana Wale hawajasimama katika njia za Mungu Wale wanafanya kazi ya Mungu Idhalalishwe Kazi ya Mungu yaibike Mungu ameniambia wengi sana Anakuja kuwatoa nguo Mwaka huu Mungu anawaibisha Mungu ameniambia niongee na ujasiri Niseme kwa nchi ya Kenya Mungu anakuja kuaibisha watumishi Wale hawajasimama katika njia za Bwana Rika mama mama maza katere bayanda Makelele bozi karicheta Jehova Mungu ameniambia kwamba pepo ya kwanza kansa Hata kama imeua watu sana Mungu ameniambia wale watatafuta uso wake mwaka huu Watu wengi sana wako na kansa Na Mungu ameniambia watakatafuta uso wake Hata kubali wagandamizwe na hiyo pepo Mungu ameniambia watu wengi sana wako na kansa Kwa nchi yetu Wengine wako na cervical cancer Wengine wako na leukemia Kansa ya damu Wengine wanateswa na kansa Ikiwa kwa mifupa Wengine kansa yao iko kwa hapa kwa shingo Wengine kansa zao ziko kwa prostate kwa wanaume Mungu ameniambia ya kwamba Matiti iliyo na kansa kwa wale watatafuta uso wa Mungu Hata kubali wagandamizwe na hiyo roho Hata kubali Na Mungu ameniambia hivi Miaka yote imekuwa na hapo Kansa ni kuongezeka imeongezeka sana inaua watu Lakini wakita watu wakitafuta uso wa Mungu Na watu warudi katika njia za Bwana Mwaka huu ataanza kuponya watu Mungu ataanza kuponya watu walio na kansa Maganda rababo shanda Rika yanda rababo zaya Sikiliza ujumbe wa Bwana Mungu ameniambia kutoka mwaka wa 2020 2021 na 2022 Watu wengi sana walienda chini sana Watu wengi sana wako chini sana Na Mungu ameniambia kuna watu wameshagua kwanza Watu waliosimama na kanisa zake Waliosimama na madhabahu Wakati kanisa ilifungwa wakati wa corona Akasimama ukasimama na mshugaji Ukasimama na mtumishi wa Mungu wakati kanisa imefungwa Umesimama kwa njia za Bwana Umetetea kanisa la Bwana Haujaibisha Mungu Mwaka huu Mungu ameniambia amekuja na malipo Analipa hawa watu Kama ulisimama katika njia za Mwenyezi Mungu ukasimama na kazi yake Wakati kanisa ilikuwa imefungwa Lasia wakati kanisa ilikuwa inapigwa Unabii ukitoka wa uchaguzi Kanisa zilidhalalishwa sana Mungu ameniambia hata wale watumishi walisimama Na wakasimama na hiyo haki Huu mwaka Mungu amekuja na malipo yake Anakuja na malipo yake Anakuja kuharipa Tena Mungu ameniambia Kuna washugaji wakubwa kama tano ambao wanafanya kazi ya Mungu idhalalishwe sana kwa nchi yetu Mungu ameniambia miaka tano inakuja Hawatakuwa wanasikika katika nchi hii Mungu ameniambia hawatakuwa wanasikika katika nchi ya Kenya Wamefanya kanisa idhalalishwe sana Sikiliza ujumbe wa Bwana Wewe uliyesimama na kazi ya Mungu Na nilikuambia tukifuka mwaka ujumbe huu Mungu amenirudia tena Ya kwamba Mungu amekuja na kikapu cha malipo Cha kulipa mtu yoyote aliyesimama na kazi ya Mungu lasia kanisa ikipigwa Na ilikuwa ni kusudi la Mungu Yule akogogozi aongoze kwa sababu ya kanisa Sikilizeni wa Kenya Mungu ameniambia watu waweze kurudia Bwana Kama ushawahi simama na mshugaji akiwa kwa shida Wakati huku umekuwa kuzito Huu mwaka
You will never regret. Kile ulimpenda, kile umsaidia nasho, hautawahi regret kwa maisha yako. Mungu amekuja na malipo mwaka huu. Sikiliza nikwambie, Mungu ameniambia hivi. Kuna watu kama waine wananiangalia, na Mungu ameniambia mmoja wao tuko nao hapa, lakini wawili sahi wako kwa mitandao. Na wa kwanza alipata watoto wawili, wa kwanza wakakufa. Wa pili hanaga mtoto hata mmoja, hajawahi pata hata mimba. Na watatu, kila mtoto anayekuja akimaliza miezi tatu kwa tumbo, hasiwagi nini kinakulaga mtoto. Sikiliza nikwambie hivi. Mungu ameniambia kwa hao watu waine wa watoto, mkisihi Mungu na mnyenyekee mbele za Bwana, hii aibu atahodorea mwaka huu. Na Mungu atahakikisha ya kwamba kwa nyumba yako, kwanza wa kwanza ule nimehudumia ameolewa bomaini akitoka kwa sababu ya mtoto. Na Mungu ameniambia mwaka huu atahakikisha kilicho kufunga, kwanza Mungu ameniambia ni hati yako aliyo kufunga. Wapili Mungu ameniambia kwamba mlienda mkashikanishwa kwa kanisa, na siku ile hakukuwa na harusi, lakini siku yenu ya kuja kubarikiwa kwa kanisa lenu watu walisema wabariki, wabariki tuwa yenu. Kwanzia hapo mambo yako ikafungiwa pale. Mungu ameniambia malaika wa Bwana anashuka, na hiyo tumbo ataifungua na ushindi wa Mungu na kuja kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Washugaji walio chini sana kwa nchi ya Kenya ambao wamesimama na Mungu, Mungu ameniambia anakuja, na kuna generation ya makanisa Kenya Mungu anainua saa hii. Wengi hawajaingia hata kwa television, wengi hata hawajaingia kwa mitandao, lakini Mungu ameniambia kuna kanisa nchi ya Kenya, kwa washugaji wamesimama vizuri sana, wakaona kanisa dogo. Mungu anakuja kuwainua sana, na miaka ingine saba inakuja hapa mbele, kutakuwa na makanisa ambayo itakuwa makanisa makubwa sana kwa nchi yetu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Makanisa ambayo zimefinyika hazikuangi, Mungu ameniambia, kwa sababu kuna wale wakubwa wamesimama vizuri mbele za Bwana sana. Kuna wale wako na makanisa makubwa kwa nchi yetu, wamesimama katika njia za Mungu, na Mungu awabariki baba zetu. Lakini kuna wengine Mungu amelalamika sana, wako watano, wako na makanisa makubwa sana, na Mungu ameniambia miaka ingine tano inakuja hizo makanisa, mgojee vile Mungu atafanya. Na washugaji wote wa sherati kwa nchi yetu, kuna kiboko, kuna kiboko, kuna ghadhabu ya Bwana Mungu ameashiria. Nasikiliza nikwambie hivi, Mungu atasimama kutetea kanisa lake, na mkikataa kumtumikia, Mungu ameniambia mkikataa kumtumikia kwa njia ya haki, atainua watu wengine wamtumikie. Mungu ameniambia atakuja akimaliza mmoja mmoja wale ambao wameingia kwa Illuminati wa shugaji, wale wameingia kwa falme za shetani, wale wa manabii wanadanganya watu, na wanajua ya kwamba ni kuna dagana wanadanganya watu. Mungu ameniambia anakuja akiwamaliza, akiwazima moja moja. Na kuna kanisa ingine Mungu ameniambia zinakuja, madhabahu zake zitakuwa na nguvu sana kwa nchi ya Kenya. Na marago yote zile mmefungua kwa makanisa ya shetani, Mungu anakuja kuifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimokomenya nikore gai wala ya nageka. Thank you Jesus. Pastor Savania, Mungu ameniambia kitu kimoja. Kitu ya kwanza, usimame katika njia za Bwana, kwa sababu kuna spirit ya kukuangusha utoke katika njia za Mungu. Na Mungu hataki atumikiwe na udanganyifu. Kitu ya pili, Mungu ameniambia hivi Pastor Savania, madhabahu ile na kufuata ya doa ni kubwa sana. Utafute mbinu ya kupambana na hii madhabahu ya shetani, ndio hali ya utumishi wa Mungu kwa maisha yako iweze kusimama. Lakini nimeona mwanamke akikuja mbele zako kukuagusha, usipoomba mwaka huu unahagushwa. Nimeona mwanamke aliye na rego tu ya kukuagusha na akuashe, uombe Mungu na Mungu ataonekana ukioba.
Lakini Mungu ameniambia kama utasimama na ukatae kuanguka, Mungu atakuja kuvuja hii madhabahu na kupiga. Umefungwa na watu wenu. Mungu ameniambia mabibi wale umekuwa nao ni zaidi ya saba. Ni zaidi ya saba wale umekuwa na wao. Lakini huko unajua Mungu. Na kila bibi ukipata anakuja kukupeleka aidha kwa maombi ukapigwe vita ama anakupeleka kwa mshawiki kukufunga. Mungu ameniambia ukisimama na Mungu mambo yale yote umewekwa ndani yako atakuondolea. Mambo ya pesa kwako imefungwa kabisa. Hakuna laini ya pesa. Na nikisema hivi Mungu ananiambia, kuna wakati Mungu alikuwa ameniambia siku moja nikutumiage pesa zangu na simu, kwa sababu nikikupatia pesa zangu madhabo iliyo ndani yako ukipewa pesa na mtu nikufilisika na filisika. Lakini Mungu akaniambia opa, na nikatolea hiyo kitu dhabihu mbele za Bwana. Sasa Mungu ameniambia hivi, akalia sana hali ya kuanguka. Usipoanguka mwaka upasa safania, Mungu anakuinua kwa utumishi, kwa sababu nimeona mwanamke anakega kega kama malaika aikuje kukuweka chini, na Mungu atasimama na wewe. Na Mungu ameniambia akiona umesimama atakuja kukutuma. Lakini kabla ya hayo, tumika mahali unatumika. Pasa Musiemi, Mungu ameniambia kule juu kuna mtu Mungu anaua mwaka huu. Kuna mtu ambaye anakufunga pale kwa kanisa, anakuwekea vitu pale kwa kanisa. Mungu ameniambia huu mwaka hata utoboa, hata zuia madhabahu ya Mungu kuendelea. Huyo mwanaume na bibi yake wanakutumia hizo vitu na wasikie ujumbe. Mungu ameniambia wasipobadilika huu mwaka hawatapita Desemba, hawataona Desemba na macho. Kuna kitu Mungu atafanya itakuwa kilio kubwa sana kwa maisha yao, na wabadilike. Na Mungu anakuja kuinua hiyo kanisa, na uombe kwa sababu ya boma yako imekuwa na visirani shughu mzima. Uombe sana, uombe bibi yako sana, muombe neema ya Mungu iweze kumshukia, asikuje kukaa kama bari ya utumishi wa Mungu kwa maisha yako. Muombe. Mungu ameniambia akiombewa atakuwa sawa sawa, na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana. Tena Mungu ameniambia hizi ministry zenu za kanisa branches zetu, Mungu amefungua mlango ya watu kuingia. Hivyo ndio Mungu ameniambia, amefungua mlango. Na Mungu ameniambia kwamba kwa wale watasimama na Mungu tunakuja kuweka kucheka mega churches. Hivyo ndio Mungu ameniambia. Na Mungu ameniambia mtumishi wote tuko naye hapa kwa mlima, yule atasimama katika njia za Mungu, maisha yake haitakuwa ya kawaida. Na wengine Mungu anakuja kuwapatia vipawa za unabii ndani yetu, ndani yenu, ndio Mungu aweze kusimama na nyinyi, ndio muweze kusaidia watu wale wengine. Lakini kanisa isimamishwe katika njia za utakatifu, madhabahu isimamishwe katika njia za utakatifu, ndio Mungu akaweze kuonekana. Jambo lingine Mungu ameniambia, kuna wale wako chini sana kifedha, na Mungu ameniambia kwamba wengi wako training ya Mungu, si shetani. Na ndio unakuta ya kwamba hata kuko chini, mambo yako maisha yako bado inaendelea tu. Ukiona kama unaenda kuaibika, Mungu anakuja anasimama, ushindi unapatikana. Mungu ameniambia anakuja kuinua sana. Hebu sikilizeni neno Mungu ameniambia hapa, ya kwamba tukisimamisha madhabahu za Mountain of God kwa utakatifu, tunakuja kujenga mega churches. Hivyo ndio Mungu ameniambia, ikisimamishwa kwa njia za utakatifu. Bwana Yesu aniruhe sana. Ikisimamishwa kwa njia za utakatifu, Mungu ameniambia tutakuja kujenga mega churches. Na hata kama kuna vita ya wale wanatupiga vita, hakuna kitu atafanya. Bwana Yesu aniruhe sana. Pastor Paulo, Mungu ameniambia kule Chicago ya kwamba hata kama kuna vita, Mungu ameniambia kwamba kile kinatakikana, number one mlifuja madhabahu, lakini ile madhabahu mlifuja haikutosha. Tuombe Mungu ndiye aweze kulete neema, muweze kufuja madhabahu iliyo kule chini. Na Mungu ameniambia kwa saa hii ule divine alikuwa amewapiga, akiwapiga pale Mungu amemsabaratisha sana, na saa hii hata hana usemi wowote. Hata akienda pale akipita vile alikuwa anatuma vitu, hakuna kitu anaweza kutuma. Tena Mungu ameniambia kwamba ndani yake amempiga na ugonjwa. Ndio kanisa la Bwana, Mungu anatetea madhabahu ya kule, ya kule Chicago. Na Mungu ameniambia madhabahu yote ya Mountain of God itasimamishwa na utakatifu.
yeyote atakuwa na kibisana nayo, kupigana nayo, atakuwa na muua. Na Mungu hiyo neno siku moja aliniambia 2017 ikiwa mlimani, ya kwamba ukisimamisha madhabahu yangu vizuri, yeyote atakuwa na kuja kupigana na hiyo kanisa, itakuwa na muua. Mungu ameniambia madhabahu zikisimamishwa kwa utakatifu, hata kutokezea adui, Mungu atakuwa anaua huyo mtu ndio kanisa lake liweze kuendelea. Na ushiti wa Mungu unakuona. Tena kitu hiki na Mungu ananiambia hivi, kamuta struggle kutepea, kwa sababu Mungu ameniambia anakuja kuleta njia na hapa mbele, na mtakuja kujikuta ya kwamba means of transport Mungu ameishughulikia kwa maisha yenu, na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana sana. Tena Mungu ameniambia ameotoa aibu kwa watumishi wawili, kwa nyumba sawa kuna aibu, na kwa sababu sitaki kuwataja, Mungu ameniambia kwamba hiyo aibu Mungu ameisimamisha, na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana. We mzee wangu, Mungu ameniambia hivi, vile umekuja hapa kwa mlima tu ukiwa na hiyo miaka 86, kitu ya kwanza, wanao kikipisa na makesi, Mungu kuna njia atatumia ndio aweze kukupatia ushindi kwa hiyo makesi yako. Tena napatu kuna watu wanagojea ukufe ndio mashamba yako igawe. Mungu ameniambia ya kwamba watagoja, watagoja, watagoja sana. Wewe hakuna mahali unaenda. Unasikia? Hakuna kifo kwako. Kwa wale watu wanagojea ukufe wakagawe mashamba, Mungu ameniambia utakaa hii dunia mpaka waboeke. Na Mungu ameniambia hivi, hata kama kesi ya mashamba haitakatwa mwaka huu, mwaka ujao kuna ushindi kwa mashamba yako. Unasikia? Na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana sana. Kitu ya pili ni magonjwa. Mungu ameniambia magonjwa, magonjwa yote sita. Mungu amenihesabia magonjwa sita. Six. Ya kwanza tukianza hapa ni kusahau. Hiyo ni ugonjwa. Mungu ameniambia kwamba unasahau sana. Kuna spirit ya kusahau. Si unajua kusahau? Kusahau, Mungu ameniambia unaka. Kuliganilo, yes. Spirit ya kiliganilo. Ya pili Mungu akaniambia kwamba vidonda za tumbo na acid. Ya tatu Mungu akaniambia hapa chini kuna gai hapa imefura na hakuna mtu anaweza jua. Hapa gai imefura sana hapa ya mguu ya pande moja. Na hiyo Mungu ameniambia kwanza ukitoka hapa, hiyo Mungu kwanza anaishughulikia tukio hapa mlimani. Hautaenda kulala kama na huwabiagi watu, lakini Mungu ameniletea ikiwa imefura hivi, ka kitu kazito sana. Mungu ameniambia kwamba inaondoka katika jina la Yesu. Ya tano ni hapa. Ingine ni hapa. Mungu ameniambia kuna mshale wa shetani hukudugiaga na hapa nyuma, hapa hivi. Unakuja kutokezea pande ile ingine. Na Mungu ameniambia kwamba hiyo nayo Mungu anakuja kukuondolea. Ingine iko hapa, kutoka hapa mpaka hapa hivi. Hapa kuna ugonjwa mwingine. Mungu ameniambia unakunywaga maji kama ngombe usiku, maji mengi, sababu ukilala unakauka, unakauka, unakauka. Sasa Mungu ameniambia vile umekanyaga hapa, Mungu atateta na madhabahu yote ushawaipelekwa, sababu wewe umepigwa sana sababu ya mashamba yako. Na wacha nikuambie, Mungu ameniambia kuna ghadhabu atalete kwa wale wanakupiga wewe. Unasikia? Utasika wengine wanakungojea wewe ukufe, watakusika kwa jina la Yesu. Basi shika, umesikia vile Mungu amesema ya kwamba kanisa lisimamishwe kwa Yesu mtakatifu. Tunakuja kujenga makanisa, na kuna mlepo Mungu ameniambia kwamba nakutumia ukuje umuopee aite ngambo. Huyo atakuja kuwa msaada kubwa sana kwa ministry ya upande wako. Unasikia? Na huyo ndio siku moja Mungu atatumia akiwa kule ufanye kwenda kuhubiri kule unataka kwenda kuhubiri. Hiyo ni njia ya Mungu. Na tena kitu kingine Mungu ameniambia mambo ya toa. Mungu ameniambia haujachelewa. Unasikia? Mungu ameniambia mambo ya toa, anakuja kulete toa iliyo na ushindi na utukufu wake. Uombe na Mungu anakuja kukuinua sana. Ukuja kukuinua sana. Na wale wanapigana na wewe na kanisa pale, Mungu ameniambia atawanyamazisha wote. Na ile kanisa pale ukiomba, Mungu kuna mahali pekine anatafutia kanisa kiwacha mahali mtakuja kununua. Lakini mtakwaza kukaa pale. Na Mungu anakutumia watu na ropi. Watu ambao watakushikilia kwa hali ya juu sana. Unasikia? Na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana. Leta microphone, aulize. Leta hii microphone niko hapa. Hii yangu hii. Niulize kwa haraka. Tuhudumie watu kidogo. Okay, kuna mama pale alikuwa amevicha madhabahu. Nilikuwa nimekuambia nyumba zake anakuwaga na nyumba, na tumiomba amevicha madhabahu hata nikaenda kule kuanoint. Lakini bado. Bado watu hajaikia. Eh. Amevicha, alificha madhabahu. Eh, alificha madhabahu. Alitununulia ka pulpit.
hoi kupitia kanisa. Unajua Mungu ameniambia kwa sababu ni mtu wa familia alimfugia hiyo nyumba. Tena wakashikana na mtu mwingine kwa sababu kuna mama alikuja akaikia kwa nyumba akiwa wa kwanza, na wakati alikuja kutoka kwa hiyo nyumba kulikuwa na makelele katikati yake na huyu mama mwenye nyumba. Na yule akamwambia kwamba aliokea maneno lakini hakumwambia huyu, na akaenda kule alienda nyumba zikakuja zikafungwa. Kuanzia hapo wataka kusema nini? Mzee wake aliniambia hiyo story, akaniambia mzee wake hata anaotanga huyo mzee wa huyo mama wakienda kule kwa uchawi, na akamwambia watapambana. Sikiliza hapa, Mungu ameniambia aje ya kwamba nyumba zake usiku hata ile analala kuna sauti, kuna sauti walitumiwa usiku inasikizaka sauti, unasikia kwa masikio sauti fulani. Tena kwa nyumba yake usiku hata ukikuja ukodisha leo hautakaa, kwa sababu hizo vitu zinakuchaka kupigia wewe. Umekodisha mabati ya hiyo nyumba inapigwa, inapigwa kabisa kama mtu anapiga. So wewe ukikuja uingie kwa hiyo nyumba usikie kuna mambo kama ile, utatamani kutoka. Lakini Mungu ameniambia hivi, watu waelekeze mikono yao pande hii. Elekeza mikono yako na hapo. Hebu elekeza mikono yako na hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, atakatifu Mungu wa Israeli, nimekuja mbele zako Bwana nikituma malaika wako ufalme kwa hizi nyumba. Tepea Mungu wa majeshi kwa nyumba na robo ufalme wa wafalme. Gharama waliyotumia ya kujenga hii nyumba ni kubwa sana Bwana. Nimekataa tena Mungu wa majeshi wa teso na maroho ya shetani. Ukasimame Mungu wa majeshi ufalme, kwa sababu yeye Mungu mwaminifu. Simama Bwana wa majeshi ufalme, ukaondoe maagano yote ya shetani. Nimevusha hiyo madhabahu kwa hiyo nyumba. Nimeashiria upako wako na neema yako ikashuke. Nimeita watu waanze kuingia saa hii. Waanze kuingia. Waanze kuingia. Waanze kuingia. Waanze kuingia kwa jina la Yesu Kristo. Imeishia hapo. Ende umwambie mwezi tunaingia. Hizo nyumba ziko na watu. Hiyo Mungu ameondoa, na ameondoa kabisa hata kama hajakuja. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu anakuja kuonekana. Na Mungu anakupatia mafuta. Wajua Mungu ameniambia umelipa gharama. Kutoka uende Nairobi, wewe hulalagi kwa nyumba. Wewe unalaga kwa kanisa na uko na nyumba nzuri. Unalaga kwa hiyo baridi. Lakini Mungu ameniambia ameona hiyo gharama. Na Mungu mwaka huu anakuja kuonekana. Mungu anakuja kuonekana sana. Mungu anakuja kuonekana. Ulihamia nyumba, unalipa nyumba yako, lakini ulihamia kwa kanisa. Mungu anakuja kuonekana sana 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 kwa hiyo kanisa. Na Mungu ameniambia wale mapasta wetu hapa watalala, utawapita kwa hali ya juu sana, na wengine wataanza kukupiga vita. Ni gharama ile unalipa. Oh, haleluya. Na kuna kakitu hapa kanafuda hapo. Kako pande gani? Wewe ni sister yangu. Hapa. Hapo. Nimeiguza. Papa, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi nikisema wewe ni pendeza na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nimefunga Bwana wa majeshi kisirani yote ya shetani. Vita zote za shetani falme nimezifunga kwa udada katika jina la Yesu. Ninaopea Mungu wa majeshi kila mshale wa kivita umetumwa kwake. Nimeuvunja, nimeusabalatisha katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa majeshi, nimeparalyze ufalme huu unaoinua Bwana ugonjwa kwa mwili wake. Nasema Mungu wa majeshi atakutumikia bila magonjwa na bila matatizo kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen, amen. Amen, amen. Ebu nihutumie umama akona kilio sana. Kuja wajuke hapa. Wajuke tia akona kilio. Ebu leta mikrofoni yako hapa. Kwa sababu hivyo diyo wamekuweka kwa shimo. Na Mungu wakutoe kwa shimo. Hivyo diyo walikuweka kwa shimo. Haleluya. Mungu ameniambia ni kunene ukitukiwa mlimani hapa. Unajua Mungu, siku moja siku ya utuma Mungu aliniambia, we makanisa umeshaganya madhabahu sana. Huendi kwa washawi, lakini kila mahali ukisikia kuna muombaji umeingia kwa sababu ya doa yako. Na Mungu ameniambia ya kwamba kitu ya kwanza, Mungu ameondoa ugonjwa kwako, ndio kitu ya kwanza akutetee kwa maisha yako, sababu ulikuwa unamalizwa. Amen. Kitu ya pili, kuna ugonjwa sahihi wanatuma kwako kwa kuparalyze bade moja. Na tunasikia bade moja yako ni kama haina nguvu. Hata ukitembea, hata ukipanda kwa umlima, umesikia mwili wako haukuwa sawa.
kama usikia haukuwa sawa, lakini ukiwa kule chini unaweza kuwa haujanoti. Lakini ukipata hapa, umesikia vile unaenda hivi, umesikia mwili wako uko na shida. Sasa Mungu ameniambia kwamba kwa sababu hii ni kitu kinatumwa na ule mwanamke yako na bwana yako. Mungu ameniambia kwamba leo ameirudisha. Amen. Hiyo mshahara Mungu amerudisha kwake. Amen. Na Mungu ameniambia hivi, kama umama anakuwa ndio aweze kuwashwa na bwana yako, kila Mungu atafanya, atarudisha magonjwa yote anatuma kwako kwake. Amen. Ndio mwenyewe mzee wako aweze kutoka. Tena Mungu ameniambia hivi, ana switch off mashini ya bwana yako. Amen. Mpaka siku ile atarudi kwa nyumba. Amen. Amen. Unasikia? Amen. Mungu ameniambia ame switch off hapa mlimani. Amen. Na utakuja kusikia akisema eti ulimloga. Umwambie siku logi ni maombi. Si ushawi ni maombi. Yes. Sasa Mungu ameniambia hivi ya kwamba simama na utie. Mungu akupigania kwa sababu kuna kitu utafanya. Umejaribu suicide, kujitoa uhai, ukitaka kujitoa uhai, lakini Mungu anasimama tu na wewe. Lakini Mungu ameniambia hivi, mwaka huu anakutetea ukimgojea. Amen. Lakini ukiendelea kuchichakanya hivi kwa na madhabahu, utaendelea kupitia kwa hiyo shida tu, na itakuja utakuwa frustrated sana kwako. Unasikia? Amen. Simama. Na kuna mwanaume naye alikuwa anataka kuja kuingiza kwa majaribu. Kataa. Unasikia? Ukatae kabisa. Si unataka bwana yako? Huyo anakwambia anakupenda. To! Hata kabisa. Mzee aweze kurudi. Na nimefukuza mtu yote anakuja kusubua. Aende ndio Mungu arudishe bwana yangu. Na ubarikiwe sana. Amen. Eta, tunaomba. Tunakuombea. Yuka mwuyo. Kuna Mungu aliniambia tukiomba hapa nikiwa nimepiga magoti. Wacha kuangalia nyuma. Huu ulikuwa mwaka wako wa mwisho. Si wewe huyu. Akona miwani. Tusha hapa. Mungu aliniambia nikiwa nimepiga magoti. Na Mungu achawai niabiria kanisani hii kitu. Lakini Mungu ananiambia huu ulikuwa mwaka wa mwisho wa huyu. Hallelujah. Mungu ameniambia hapa nikioba, niko nimepiga magoti hapa nikililia Mwenyezi Mungu. Mungu akaniambia kwamba kafala zilizotolewa kwa ufalme wa shetani zilikuwa zikugadamize mwaka huu. Na tunasikia saa hii unatamani tu kurudi nyumbani. Kitu ya pili unatamani tu kujiua. Unatamani kukufa. Unatamani kurudi nyumbani. Kule kishagi kwenu, siku akina mzee. Sasa Mungu akaniambia kwamba ni setup iliyo kwa ufalme wa shetani, kwa sababu madhabahu yake ilikuwa ikumalize mwaka huu. Unasikia? Na wewe umeenda, hata umesoka ukiopewa, lakini mwili wako uko na magonjwa sugu mzima. Sababu Mungu ameniambia si moja, si pili, si tatu. Sababu hata ukaulizwa ni wapi umegojeka, hauwezi ukasema. Kwa sababu ukiamuka saa hii unaumwa na hapa. Sasa Mungu ameniambia hivi, ukiomba, simama kwa maombi uweze kuomba. Kwa sababu weka maisha yako mbele. Hawa watoto wako ni wadogo sana. Na anayekugadamiza wewe unamuelewa vizuri kabisa. But Mungu ameniambia ukimgojea na umpatie nafasi, kama hautakibia na kama hutaita kujitafutia njia zako, Mungu atalete njia ili atafanya usimame kwa maisha yako tena. Unasikia? Na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana. Na Mungu ameniambia hiyo kifo iko canceled. Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndio imefanya every day kwa maisha yako. Kila siku. Hakuna siku huwezi kosa kulala ukiongea na mtu amekufa. Kila siku. Ni ukweli ama ni uongo? Ukweli. Kila siku, usiku wote. Hata leo Mungu ameniambia kama haugeobewa wewe leo, hata ungetoka kwa mlima na ukaongea na watu amekufa. Wewe unaongea tu na watu wamekufa usiku. Haugi mnasaidiana na wao, haugi wanakupea chakula, haugi wanakupatia kama vitu mingi, wengine wanakuja kulala na wewe, lakini Mungu ameniambia the spirit of death. Hiyo Mungu ameiondoa kwako. Unasikia? Na uokoke. Unasikia vile Mungu ameniambia? Huduma ya mlimani si ya kanisa ya kupepeleza. Mungu ameniambia na uoko. Sema Bwana Yesu. Na ukisikia Mungu akisema hivyo, si wewe unasemaga umeokoka? Mungu ameniambia uokoke kumaanisha hujaoko. Sema Bwana Yesu. Weka microphone. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Siku ya leo. Siku ya leo. Nisamehe dhambi zangu. Samehe dhambi zangu. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Kuanzia siku ya leo. Kuanzia siku ya leo. Futa jina langu. Futa jina langu. Kwenye kitabu cha hukumu. Kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike. Uniandike. Kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mimi nataka kutumikia. Nataka kutumikia. Miaka ambayo nimebakisha mingi. Miaka ambayo nimebakisha mingi. Nimeteseka miaka mingi. Nimeteseka miaka mingi. Na ile imebaki. Na ile imebaki. Ni ya kukutumikia. Ni ya kukutumikia. Unibariki. Unibariki. Pamoja na watoto wangu. Pamoja na watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa majeshi. Hebu kuja pasa msimi hapo. Apewe mama. Wekele mkono. Mwope. Mwope kabisa. Na kuna mama ako hapa anaumwa sana. Hebu kuja hapa. Mungu tuko naye mlimani anaumwa sana. Kwani umwe tukiomba. Unaumwa na wapi? Kuja harakisha. Nani anaumwa? Unaumwa. Unaumwa. Najua saa hii mnaweza kuogopa kwa sababu msije ukaambiwa hujaokoka. Wewe shauri yako. Wewe unaumwa, si wewe. Ule ni tolo sana. Mimi namuona mtu mrefu sana. Ule anaumwa sana. Inua mikono juu. Wewe simama kwa sababu yake tu. Na Mungu atakubariki. Sema Bwana Yesu. Siku ya leo nimekuja kwako. Unioshe na unitakase. Vita ya shetani. Ya ehes, kuja, kuja hapa. Kuja hapa. Inua mikono juu. Niombee ushungu uweze kuondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimekuja mbele zako Bwana majeshi. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, hakuna Mungu mwingine kama wewe, Baba Yuda. Ninaombea watoto wako ufalme wa ajabu kaweze kuwakumbuka Jehova. Nimeitisha upako wako wa kuondoa ipepo ya ushungu na magonjwa. Hawa watoto wako Mungu wa majeshi wamesumbuka sana. Siku ya leo Jehova, shukisha malaika wako, shuka. Shuka kwa imiri, shuka kwa imiri, shuka kwa imiri, shuka kwa imiri. Shuka kwa imiri, shuka kwa imiri. Nimekamata madhabahu yote ya magonjwa na maradhi. Nimeashiria nguvu za Bwana zikaondoe kila magonjwa na matatizo. Kila ugonjwa uondoke. Kila ugonjwa uondoke. Kila ugonjwa uondoke. Kila madhabahu ya ugonjwa yote iondoke katika jina la Yesu. Ninateketeza kila maroho na maagano yote na moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Nimeashiria upako kwa hiyo tubu. Eda. Jesus name. Guza. Hebu guza tubu yako. Kuja. Siuguze mahali pana kuuma. Uniambi. Iko sawa. Wewe ulikuwa naumwa na wapi? Kifua na tubu imeisha. Sivinye. Kuna mahali unasikia kitu? Sawa. Haka kingine kako wapi? Kabeste kamwagi. Unaumwa. Imeisha. Simama na miguu yako. Hebu simama na miguu yako. Tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Na wewe matiti yako Mungu, leta hii matiti hapa. Leta hii matiti. Imefura vitu sita hapa tu vitu tunakaa round round sita. Inua mkono moja, ushike hiyo matiti, kuna shida. Mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu atakatifu, nimeitisha malaika wako Bwana wa majeshi akaguze hii matiti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ebeneza Mungu wa majeshi ufalme. Nimetuma upako wako ufalme ukayeyushe. Hizo vitu siko kwa matiti Jehova. E Bwana wa majeshi, nimekataa magonjwa yote katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, shuka ukangoe. Shuka ukangoe. Ngoa! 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 Kila madhabu yote ya shetani, kila magano yote ya wachawi na waganga, yote ishomeke. Hapo ni mwisho. Hapo ni mwisho. Mwisho! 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 Kila utawala watu wa giza, shomeke na moto. Shomeke na moto. Shomeke na moto. Shomeke na moto. I paralyze your kingdom. I paralyze your kingdom. Toa zote. Toa hiyo kansa unaweka kwa imatishi. Toa. Toa. Asiria mikono. Asiria mikono yake. Toa haraka. Toa haraka. Toa. Toa hiyo kansa. Toa kansa haraka kwa imatishi. Toa yote. Toa haraka. Yote ifike mwisho. Na ukufie kusimu. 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 Jesus name. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na magonjwa ishe kwako. Magonjwa ishe kwako.
katika jina la Yesu. Wewe naye madhabahu ya familia ikuashirie ndio mambo yako iwe mzuri. Hakuna kitu unafanya inafaulu kwa maisha yako. Na mshale uliokuduga na utoa kwako katika jina la Yesu. Na utoa mara ya pili katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Pass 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 in the name of Jesus. Kila madhabahu ya shetani nimekukamata mateka, nimekufuruga. Anza kusomeka na tusitetemeka. Anza kusomeka. Anza kusomeka. Anza kusomeka. Anza kusomeka. Pass fire. Pass fire. Pass fire. Nimekuja kwako. Nimekuja. Nimekuja. Wewe mshawi wa familia. Wewe mshawi. Someka na moto. Someka na moto. Pass fire. Pass fire. Pass fire. Kila madhabahu ya shetani naivunja kwako. Naivunja. Someka. Someka wewe ati. Wewe ati. Nakushoma. Nakushoma hiyo moto ya Mungu. Hiyo moto wa Bwana. Wewe uliyofunga msana. Nashika mateka. Ufalme wako una uwezo na mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nashoma hiyo maagano. Toa yote. Toa, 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 toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa hiyo maagano. Toa hiyo maagano. Toa hiyo maagano. Nafuja communication yako. Naivuja. Naivuja. Soleka, soleka. Makao yako nimekuja huko. Nimeingia. Nimeingia huko. Nimeingia huko. Nimeingia huko. Nimeingia. Nashoma hiyo maagano ya shetani. Naishoma yote. Iende kuzimu. Kimbia kuzimu haraka. Kuzimu. Ukufie kuzimu. Kusimu, kusimu, kwetele, kusimu, Jesus ni. Edo katapike huko, iso magano ya shetani. Mungu amebadilisha maisha ya nyumba yako. Mungu amebadilisha watoto wako. Mungu amebadilisha mashida. Shetani kuna doa alikuwa anafuja mwaka huu ya mtoto wako mmoja. Na Mungu ameniambia kwamba haitavujika. Haitavujika katika jina la Yesu. Kuna spirit ya separation kwa mtoto wako mmoja. Na dia amebeba nyota kubwa ya kubarikiwa na Mungu. Lakini shetani anasema separation, lakini Mungu ameniambia haiko. Mungu atasimama. Na Mungu njia yake iko wazi. Na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana sana. Tena Mungu ameniambia kwamba kuinuka. Sitaki kukuambia tena. Sababu Mungu alikuwa ameniambia na nikakwambia. Mwaka huu Mungu atakuchagaza sana. Kwa jina la Yesu. Shariti pokea promotion kule kazini unafanya kazi. Na kibali cha Bwana. Mungu ameniambia anateta na wale wanatetaka na wewe sana pale kazini kwa sababu wewe unaonewa. Unaonewa na unaogewa kwa sababu ya kutoka kwa kaunti nyingine. Na wale wako pale ni wa kaunti. Sasa Mungu ameniambia wanatumiaga jina Mkamuge kwewe. Mungu ameniambia hiyo shina. Hata ushawahi niambia, lakini Mungu ameniambia hiyo shina ndio linakuja kuinuliwa na Bwana tu katikati yao. Na mimi naomba sana ushindi wa Bwana ukuje kuonekana sana. We kazi Mungu ameniambia kazi ile unafanya ni ya kupeana deed plate. Na hiyo kazi si yako. Unakuja kuashia kijana wako na Mungu anakuja kupatia kazi nyingine mwaka huu, si mwaka kesho. Unasikia? Mungu ameniambia ile unafanya hii ni ya kupatia deed plate. Na yule Mungu amesimama nayo kwa mashida. Hii mwaka kumwaka Mungu anakuja kuonekana sana. Kwani kuna madhabahu inapiga watu wakiwa kwa doa. Hakuna mtu anasimamisha doa hata moja kwa familia yenu. Ya pili, hakuna mtu anafanikiwa. Mnakopa pesa mnaweka kwa biashara, hakuna pesa inatoka. Kitu ya tatu ama ya nne, Mungu ameniambia hivi ya kwamba kuna spirit ya usherati kwa familia. Ya kwamba kila mtu akikuja kufanikiwa kidogo, shetani anamuingizaga kwa usherati. Na Mungu ameniambia ufungie watu kwenu madhabahu ya ukimwi isikuje kumaliza watu. Unasikia? Mungu ameniambia hata wewe tuombe sana kwa sababu ya doa, na Mungu anakumbuka kwa sababu ya biashara. Saa hii biashara umechukua loni, lakini pesa ya kulipa Mungu ameepuka kosa kuopewa. Utakuja kupitia hali ngumu sana, lakini nimekataa. Wewe ni mtoto wangu wa kiroho, na Mungu akuinue, na Mungu asimame na nyumba yako, na ushindi wa Mungu uweze kuonekana. Wewe sikia nikwambie hivi, leo jioni kuna mkutano wa kudhalalishwa. Utoke hapa ukiwa umeomba. Leo jioni kuna mkutano wako, kuna kikao yako ya kudhalalishwa, ya kutolewa nguo. Lakini Mungu ameniambia ikifika hiyo mkutano ya saa moja leo, Mwenyezi Mungu atasimama na atakuteketea. Unasikia? Atasimama na wewe na atakutetea. Na tena Mungu ameniambia hivi, anafungua milango.
Unajua kuna kitu iko ndani ya mitomo ya watu ya kwamba Mungu ameniambia ni pepo, kwa sababu wewe ni kufungwa, umefungwa karo. Unasikia? Na sasa partner wako ndiye alitoa hii maneno. Ndiye alifungua hiyo mlango kwa watu. Akasema hakuna kitu unaweza fanya wewe ufaulu. So watu wengi sana, hata marafiki zako wanasemaga hiyo kitu ya kwamba uweze ukafaulu. Lakini Mungu ameniambia shida si wewe, shida ni kifuko imetoka kule kwenda nyumbani. Unasikia? Na Mungu ameniambia hivi, tulilie Mungu na uombe Mungu ndio waweze kukatakata zile vifungo zimewekwa mahali pale. Tena Mungu ameniambia joka ya futi sita inakuja kutokezea kwenu nyumbani iweze kufungwa. Na hiyo madhabahu inafanya hakuna mtu anakaa kwa doa. Hata yule amerudi juzi after kuomba, Mungu ameniambia after 2 months kama hakutaombwa huyu mama anaenda tena, kwa sababu kuna madhabahu ya shetani. Kuna madhabahu ya shetani. Na nyinyi mlifungwa mkiwa watu wadogo sana, hamchafungwa mkiwa watu wakubwa, mmefungwa mkiwa wadogo. The same demons ndio zinafuata katoto kako haka. Unasikia? Na Mungu ameniambia hivi, huyu anafaa kuopewa, aopewe kabisa, aopewe kabisa. Na Mungu amenirudia, aopewe kabisa, kusikuje kutokezea aibu. Unasikia? Hivyo ndio Mungu ameniambia. Na wewe usome. Unasikia? Usome. Na Mungu anakuja kuonekana, wewe ni kazi. Pokea kazi. Sawa, kazi ndio unataka. Kazi ndio unataka. Na Mungu amenibenifikia shosho yako madhabahu ya kifo. Mungu ameniambia kwamba kila wakati ni mgonjwa, anashindwa na kupumua usiku, anashindwa wakati amelala hivi, anakuja anajaribu kujifunua blanketi aone kama atabreathe vizuri, lakini Mungu ameniambia ni madhabahu ya kaburi imetumwa kwake diweze kumuua mwaka huu. Na Mungu ameniambia tuombe, tusimamishe, na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana. Jeri sikiliza nikwambie, Mungu ameniambia number 1 roho yako iwe kwa njia moja, number 2 Mungu ameniambia aibu ya mtoto Mungu anakuja kuondoa. Hata kama watu wameongea na wameseka na wamekuongea, Mungu ameniambia anakuja kuleta mtoto kwa maisha yako. Unasikia? Na hii aibu inakuja kufika mwisho. Number 2 Mungu ananiambia anakuinua. Unasikia? Kwa sababu kifedha, after kushikana na rafiki yako ukaanza kumsaidia, uli alikuwa bibi ya shausi, after kuanza kumsaidia wewe ulikanyaga chini, ulifilisika. Unasikia? Hapo ndio line yako ya kufilisika ilikuja, kwa sababu wakati ulimpeleka kwa nyumba yako hivi wakaanza mkaanza kushia vitu, yeye kuna madhabahu yako inampiga, na kuanza wewe kuanza kumsaidia, hapo ndio malaika wa Mungu ndiye alikuwa anakuja kuleta baraka, alikaa kama amevithru. Sasa wewe ukaanza kwenda chini, tena pesa yako kabla kuja kushikiana na shausi, Mungu ameniambia pesa ile ulikuwa unamsaidia nazo sana sana, kuna wakati umemsaidia na chakula na mambo ya pesa, naye ukawa kuna mwanaume anakuja uli alikuwa anaenda mpaka pale Chicago, na Mungu wakati ambapo madhabahu zilikutana bili, wewe yako ndio ilipigwa, ukakuta ya kwamba kuanzia hapo pesa zako zimeisha. Mungu ameniambia kwamba anakurudisha juu tena jeri ukiomba. Unasikia? Na Mungu chari siku moja ukisimama kwa Mungu atakuja kuhutumia. Unasikia? Haijalishi ni changamoto za gani utapitia, lakini na wewe uwashe kuwa mtu wa pade bili, kuwa mtu wa pade moja, uoneshe Mungu pade moja, na Mungu anakuja kuonekana sana. Sharti nimesimama kwa nyumba yenu na nikafunga. Mungu amenipeleka kwa eneo ambalo limejaa makaburi. Na Mungu amesimama pale kwa makaburi. Mungu ameniambia anataka kusimamisha madhabahu ya kifo kwa kijana wenu alipotea, asirudishwe hapa Kenya, kwa sababu Mungu ameniambia kwamba alipelekwa, walitoka huko na wakapelekwa kazi kwa nchi hizi za hapa Afrika, ambaye sasa ni kuteseka, anatesekea kwa hiyo nchi. Na Mungu ameniambia kwamba anaweza kuja kurudishwa akiwa mauti. Mungu amesimama mahali pale kwa makaburi kwa familia yenu. Makaburi nimeona imetapakaa pale kwa nyumbani, lakini Mungu ameniambia kuanzia hapa amesimamisha madhabahu ya kaburi. Hakuna mtu mwingine anakufa saa hii. Unasikia? Tena haubarikiwi. Haubarikiwi kwa nini? Mimi nimetoa pesa yangu nikakuwekea kazi, na wakati nimekuwekea kazi ukaenda nyumbani December, kurudi umerudi kama umerogwa tena ukiwa umevitishwa. Sitashoka. Kesho asubuhi nakuwekea kazi ingine. Kesho asubuhi na kuwekea kazi, ukujie pesa pale, uone grace, uende uanze kazi ingine. Unasikia? Na Mungu ataonekana. Na Mungu ameniambia atabariki bwana yako, ikawa mmetoka kwa familia zimefungwa sana. Unasikia? Na Mungu atakuja kuonekana sana. Ule mama, roho yako kuja hapa. Roho, Mungu aponye hii roho, kwa sababu kama hitaombea madhi itakuja kukuletea shida. Unasikia ile speed inaenda nayo? Speed kubwa sana. Tu, Mungu analiambia tu, inaenda kwa haraka.
roho ya mwanadamu inafaa kupiga kama vile saa unaonaga ikienda tu tu tu, lakini yako inakibia sana. Na Mungu ameniambia kwamba iweze kuombewa. Tena kitu ya pili, tuombe brother yako yule wa Mwea, kwa sababu mimi nimeangalia nikaona hivi kuna spirits zinakuja kupiga figo zake za magonjwa. Unasikia? Na waambie saa hii waanze kuomba, kwa sababu kama wataomba tena mwaka huu huyu mwanaume anarudishwa hospitali na atakuja kupelekwa dialysis, na si mapenzi ya Mungu. Wanapikwa na yule mtu anawaroga pale, lakini Mungu ameniambia wakisimama Mungu atawatetea, na ushindi wa Mungu unakuja kuonekana sana. Wewe nyumba yenu wewe imepikwa na magonjwa sana madhi, wewe ni mgeni sijai kuona, wewe ni mgeni sana, nyumba yenu imepikwa na magonjwa sana. Tena watoto wenu kila mtu akienda kujishikilia doa zao zinakuja zinasabaratika. Tena kitu ya pili Mungu ameniambia, pesa yote mnakuja kushika, shetani anakuwa ni kama anagojea zifike kwa mikono yenu. Ikishafika kwa mikono inakuja inapigwa. Na hiyo kitu Mungu ameniambia nataka kuisimamisha. Unasikia? Mungu amenipeleka mpaka kwa shaba kwenu. Wewe ni mgeni sijawahi kuona. Mungu amenipeleka mpaka kwa shaba kwenu hivi, na akanishorea pale chini. Na akaniambia kwenu zamani vita iliinuka sana ya mashaba, kukuwa na watu wanafutania mashaba kwenu. Unasikia? Haya. Leta microphone. Hebu leta microphone. Leta microphone. Leta microphone. Kwako ni kesi ya nini? Ni shaba mnaulizana nani? Pana, kuna mtu nipatia majani. Kulikuwa na kitu linipata. Nikampatia, lakini nataka kumrudishia. Ile ya kukodishwa. Ile majani mtu anakodishaga. Sasa nataka kumrudishia pesa, lakini anataka anakataa. Anakataa sana shaba yako. Anatakaje kuendelea kushuna mpaka lini? Mpaka amalize miaka. Miaka kwani miaka gapi? Ulikuwa miaka 8, lakini sasa hii ameshuna miaka gapi? Ameshuna mwaka moja. Mwaka moja. Nimesimamisha na shaba yako urudishiwe katika jina la Yesu. Amen. Achukue pesa zake. Amen. Ni sawa. Na ubarikiwe sana. Amen. Na usiku nilota na kijana wangu. Anafanyanga kazi Nyeri, kaniambia mamu, nimekuja nihudumiwe. Nikamwambia, nikamuliza nani anakuhudumia. Kuna ulikuwa na mtumishi ulikuwa na yeye nataka anihudumie. Nikamwambia ai, nikashindwa, nikaamuka nikakamua ng'ombe. Oh, asubuhi ya leo. Alikuwa ule alimeota kuwa na mtumishi. Si tuko na wewe sasa? Si tuko na wewe? Na umwambie hivi. Number one, Mungu anakuja kumuinua sana. Amen. Lakini amekuwa akiuliza Mungu kwa nini maisha yake, kwa nini imekaa namna gani? Unasikia? Kwa sababu sometimes ya zile matatizo na mashakamoto ambao wanapitia. Lakini mwambie Mungu ameniambia anakuja kumuinua sana. Amen. Na kavita ambao anapitia sasa, kwa sababu sasa hakuna kavita anapitia. Umwambie Mungu amesemea mlimani, amesimamisha hiyo vita. Na kuna mwingine nataka kupeke. Lakini huyu hajaota akihudumiwa. Hapana. Lakini yule mdogo nataka kumpelekea shule. Kayemtisi, lakini goma anapigana na yeye. Siku anakunja na kunya, nikamuliza Moses, kwani unakunywa? Akaniambia hapana mamu. Asindo ni nini? Tusimamisha hiyo kisirani diaweze kusoma. Anakunywa si ati ni uongo. Hiyo ni kitu hiko. Anakunywa, lakini kile kinafanya akunywa ni marafiki. Marafiki zake ndio wanamuigiza mahali pale. Na Mungu ameniambia kwamba hiyo kitu inakuja kuondoka kabisa. Na nyumba yako Mungu anakuja kuikumbuka, sister. Sababu wewe umepitia mashida. Hata kwa hii boma nikuvumilia, umevumilia wewe. Umepitia kwa mashida mingi sana. Hata mzee wangu unafanyanga kazi na lombi. Saa zingine anapata kazi, saa zingine zinakosa, lakini najua Mungu wako. Kabisa, Mungu atasimama. Unajua hii siku tulikuwa tulipanga watu watano tukunje kwa mlima. Wakaniambia saa hii hatuna pesa. Nikawaambia kiona kitu ngoma napigana nayo, kuna kitu situe. Kuna kitu kuna kitu Mungu ngoma na shetani anataka usisike. Nikawaambia lazima nikuje kuwa hata ni nini nitakuja. Umetoka wapi sasa? Umetoka Kabote. Kabote ni wapi? Kemunye. Okay, Kemunye. So hata hakuna mtu amekuleta kwa hapa? Hapana. Wewe umekuja kivyako kwa kutoka? Nikuja kivyako. Tulikunya na wale wakaniambia si utatujoin. Nikawaambia hakuna shida. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na Mungu leo amekukumbuka. Amen. Si Mungu amekukumbuka. Na hizo vitu zinatembea tembea kwa nyumba yako nimezifunga. Amen. Kwa sababu kila wakati mwingi sana umepigana na spirit ya umaskini kupitia kwa mende. Yes. Zikawa zikakuja zikachaa kwa nyumba wakati mmoja, zikakuja zikaisha. Tena zikakuja zikarudi kwa wiki sana. Na hiyo spirit ya umaskini, na Mungu ameniambia inaisha katika jina la Yesu. Amen. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa.
Ni sawa. Eh, na Mungu anakupenda. Na Mungu anakupenda, na Mungu anakupenda, na Mungu anakupenda, na Mungu anakupenda. Na Mungu anakupenda, na Mungu anakupenda. Na Mungu anakupenda. Na Mungu anakupenda. Kuja hapa, this is Charles.